mama. Wavelab Pan Production. Mama, mama. Shida yako ni nini na mimi? Shida gani? Una business lazima nichiki mimi? Sijakuchiki. Ufanye vipi? Sijakuchiki. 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 Ndio mtaku nicha hapa. Ngoja. Kuna kile gani? Nifungulie mlango. Mtaku nicha hapa. Nifungulie mlango. Uchukaje ni kwa fala like seriously? Sija kuchukulia kuwa fala. Tuambia nitukwe nisi kupati. Mi ukijana simujii kusema ukweli. Ukijana mi amekutana na mi pale hivyo akaniingizia direction na kuenda kwa chini kwa Omondi. Nikamwambia tuende hivi nikupeleke. Sino nilikuwa nampeleka. Ukipeleka mtu natoroka, sio? Mi sijatoroka. Mi ni mtu mdogo. Mi sijatoroka. Si mi ndo huyu hapa. Wewe ndo umekuwa unanifuata, ulikuwa unataka kunigonga na gari. Sio nakaa mtu mdogo, sio? Mi sijasema wewe ni mtoto mdogo. Itabidi yako utaiacha. Itabidi utaiacha. Umati mkuni cheat tu sasa nikuni cheat. Mimi sija ku cheat babe. Mbona nikuulize kitu gani sikupatia mama? Kitu gani sifanyi? Tuza niambie kapo na mistake nafanya ni uniambie nitaka kujua. Dan kufanyia ujingo na nifanyia unanibishabisha kwa kijiji na vijana wengine hata wenye hawana maana. Like seriously. Mimi sija ku cheat babe, mbona unasema nimeku cheat na mimi sija ku cheat? Unajua unaniekea huyu ni kuniekelea maneno. Mbona unaniekelea maneno? Hiyo ni maneno, si ndio? Mbona unaniekelea maneno na mimi sija ku cheat? Mimi nakwambia kijana amekuwa ananiuliza direction ndo nilikuwa namuonyesha kwenda kwa Omondi. Swali kutoa hapa ni moja. Mtu akuuliza direction anatoroka. Mimi sijatoroka. Hujatoroka. Ulikuwa unafanya nini? Kifuata ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unataka kunikanyaga ndo nilikuwa nasonga kando. Kijana anafanya nini? Mimi hata sijui kijana kwenye alienda. Kwenye alienda, si ndio? Last warning. Last warning. Siku nyingine kikupata na mtu mama, utafungwa jela. Sasa story ya kwenda jeli inatokea wapi? Unani pressure sana. Uko unisukuma. Ni kwa kuta kibaro unisukuma. Mimi sijakusukuma babe. Wewe ndio unaona vitu vibaya. Mimi nimekuambia kweli, mimi siwezi kujit babe. Mimi nakupenda, siwezi kujit. Paka umeshikana mkono, unamwonyesha njia, umeshikana mkono. Mimi sikuwa nimemshika mkono, nilikuwa namuonyesha direction nikimwambia hivi tuende hivi huko mbele. Umeshika hapa, unaonyesha hivi mbele. Mbona niende? Unaenda wapi? Mimi sijakuchit. Sasa mimi hata nisisalimie watu kwa barabara. Mimi hata nisipatie watu direction. Ni maisha gani? Sawa. Unanitreat aje? Nisiongee na watu. Kwa nyumba imagine. Kutani kwa nini mimi nitakuwa nimekuwa mwabusu? Sawa, sasa unanimwambia kanisa nitakuwa mwabusu sasa. Sawa. Acha na mimi nirudi kwetu. Ona niko nakugonga, acha na mimi nirudi kwetu. Rudi kwa mfano.